siasa ya 2017 ilinifunza mambo mingi. Usiweke maneno ya siasa kwa roho tafadhali. Weka kwa lungs. Ndio ukipumua tu after election. Akwenda. Sawa sawa. Kwa sababu kama kuna mtu anafaa kuhangaika na kukasirika ni mimi. Imagine tumepiga kura ya rais tukashinda free. Kutini kasema turudie. Nikasunguka kaunti 19 kuombea uhuru kura. Eh? Na ule mtu ametuhangaisha hapa ni Raila. Handshake kafika nani? Hey, Raila sasa ndio wako bedroom state house. Sasa wewe bado unajiweka pressure ya siasa ya nini? Hii siasa wachana nayo. Hata mimi nimeinua mkono. Upepo ikielekea huko chini, wacha iende. Ikirudi kuelekea huko juu, wacha iende. Ikienda north, wacha iende. Ikienda south, wacha. Ikirudi, ikupate wewe ukiendelea na kazi yako. Ama namna gani? Tumekubaliana? Sasa hii siasa usiweke kwa roho tena na isikupatie pressure. Fanya kazi yako na ulale vizuri. Mimi sasa hata mimi siku hizi hainihangaishi. Handshake isikuwe handshake, referendum isikuwe, mimi siku hizi nalala. Eh? Kwa sababu najiuliza suppose niende state house na nikutane na Raila kwa corridor. Hey, uniambia sasa wewe ulikuwa unatukana mimi. Sinitaanza kutafuta corridor ya kuingia state house ndio apite. Sasa hii siasa jameni hii ya matusi na chuki hii tuache. Ama namna gani? Na hii handshake ni mzuri. Why? It tells us everything is possible where there is will. Ama namna gani? Na kuna uwezo ya kusameana hata kama mlikuwa nafikiria mtaonana. Eh? Nani alikuwa anakubali ati Raila na Uhuru hata kusalamiana watasalamiana? Kuna mtu alikuwa na imagine? Hiyo ni mpango ya Mungu nani? Eh? Na Mungu alileta hiyo mpango ndio watu wengine kama Mandago waweze kulala bila stress. Ha? Na mimi najua watu wengi ni ila wasemi, unajua mimi nasema ile iko kwa roho yangu. Watu wengi wamepona. Wamepona. Ni vidonda tu ya mwisho mwisho ndio inaelekea kuishaisha kwa watu wengine. Otherwise, that is how we are supposed to work as Kenyans. Tufanyeni kazi kwa pamoja na tujifunze sasa kwenda mbele. Hata hii siasa inakuja 22. Hakuna haja ya kufanya siasa ya chuki. Watu wafanye tu siasa, kura ipigwe. Ukimaliza, pumua moja, siasa imeisha, 2027 ingine ikuje. That is how we want to proceed.